anamtukana papi na sipendi. Tuma hiyo pesa yako, tuma hiyo M-Pesa. Bagai legit, mimi nakupendaga kushinda my ex wote wa papi, lakini wewe uko na mdomo. Yeah. Wewe uko na mdomo, uko na mdomo. I don't know what is your problem. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. No. We love you. I love you too, baby. Elizabeth Michael. Yani mimi wallahi nachukua jipu neno wangu wa milele. Ukimaza kufight, ka fight na bwana yako kwa kitanda, ukichoka na bwana yako, tafuta demo kwa kitanda. We don't care. I don't care who you are, where you are going to. I don't give a about it. Chiluna kuna nyege na mimi nitakujinya. Nyege na kuna. But for now, umeelewana? So, nyege na mimi nitakujinya. Shiluna kwenda mbele, nyuma, pia na katikati. We don't care. Ati we are fighting sijui what. Enda kapigania wananchi. Mimi si mwananchi. Pigania wananchi manake wewe ni mkombozi wa wananchi. Because unateseka. Let me tell you guys. If you are fighting because of love, poverty, because of mapenzi ndogo ndogo, lazima upigania wananchi. I understand you, big girl. Wewe unaenda kwa mtu anakupenda, mamako akupendi, babako akupendi, marafiki akupendi. Lazima upigane wananchi. Go and fight for the world. I don't care. Oh, unaniona leo ama unanisikia? Mamako. Chiluna. I don't care who you are. I don't give a fuck. Siko wapi? Wewe, mamako, babako, uko wako mzima. I don't care. Chiluna, kaa hapa ni kudinye. Ushushe makamasi ndo ulale. I think nyege na kusumbu. Wewe na huyu legit, nifani wa dini. Ulale. I think mkuna something called. I think that I'm depressed. Depression, mwengi abaka kwa akili. But if you are depressed mentally, ata kuma. Ukiwa depressed kwa akili, kuma pia inakuwa depressed. Well, I don't care. Just like setting your expectations. Mama, ameenda hospitali akaongeza manyunyu. I think anaonja kama plastics ile ile udem.
but nikasema nampenda hivyo hivyo hata kama ni legit. Yeah, ameenda kusema ngiza mwenyewe. Nikasema legit nimempenda because ameenda Turkey, ameenda Italy, ako Italy, 1 hour flight from where I am. Mm-hmm. But legit akanitusi. Legit ulimtusi kwa live ya King Zara. Yeah. King Zara hazi tusi. King Zara mwenyewe ajiamini. Haezi ingia live. Bila filter. Bwana kama kuna ma ex shay wapenda ni wewe. Mimi kwanza kwa wewe papi ya kukunye na nijinye. I don't care, me, I have no problem. Yeah. By the way, mimi ni mwanamke mwingine, mimi sijali. Mwanamke ni sahi, sahi na za dini ya sahi, papi ya kwa Kenya, na za dini ya sahi. Mm. Na nikampigia, nikambia bibi na dini. I don't care. Nenda, kuweza kwa kisa. Mwanamke ajiamini, anakuja na pili kwa 2 years ago. Anaeka kwa screen, anakuja. Simu kuja na live kama mimi ni waogopi. Please respect yourself. Huyu legit ameongeza manyonyo. Remove yourself here. Legit ameenda Uturuki ameongeza manyonyo. Shiluna, yeah. Wachana na e akome. Waisi, ndo mimi hapa. Unasema jo. Please respect yourself. Kapo. Unajua, nikona game. Nikona game na faku draw. Shiluna. Osa ngapi? Let me tell you. Shiluna is a perfect friend. Mimi najua ni. Ngapi? Kick off ni 11 nafaa kufika grao by 10. Mimi hizo sides za KU so. Let me tell you something. KU. Mm. Uko Kenya. Hey. Aya, ngoja papi. Okay, sawa basi tutaongea. Mamako, shut up. Mute. Legit. Sandra. Ah, penda huko, nisikize. Nikwambie kitu. Unaona huyu dem legit, ako na akili mbavu. Legit, you are a very smart woman. Nikwambie kitu kimoja. Shiluna. Shiluna ana dem, ana chali, familia imemkataa, ndio wake ameita Shiluna. Majirani wamemkimbia. Anakwambia ni drop. Shiluna kwen drop kwa uko wako. Ndokuja kusobe tu. By the way. Mwambe kitu moja. Uyu leji. Mita penda matimu. Wadogo, wana matiti. Mi napenda. Wewe kwe na Shiluna unafikiri ukiwa na level 33 utanishtua. Wako na wazimu wewe. Ati mtu akona level 33 utanishtua. Tua big dad, isi Sandra. You are very stupid. Mad. Wewe na level 33 unaona wananishtua. Mimi nashtuliwa na wasichana wenye kinembe. Kinembe ina naangalia vinasema kwani huwa likatwa lini? Wao wananishtua na levels. You are very stupid. You are a very stupid woman. Kwanza kama nimekufollow, let me unfollow you. Oh, I never followed you. You are mad. Stupid woman. Yeah. Confused element. Habibi ngoja. Njoo kona level. Hadi sijui yeye. Sijui yeye. We don't eat levels, baby girl. Shiluna. Kaa hapa. Pakula vinembe. Vinembe only. But atukuni levels. Are we together? Thank you very much. Important. Kamata kisa. Sasa. Uyu uleji. Bye. Happy. Sasa no. Legit ukiacha kubali but mimi. Oh, hiyo matusi yako. But mimi personally nitakudumia papi. I'm here for you. Sheila, how you baby girl? Baby girl, hawa wanaona wako level 33 wananjusi. Wao mwenyewe kwa level 33. What is level? Mmechukua mikopo USM. Choka. Lipa mdogo mdogo. I don't care. Mimi, by the way, mimi ni kichwa ngumu. I don't give a fuck about levels. Jamani. Mimi ni mbaya. Oh. Baby, eh? Wanafanya kazi 1000. Mimi ni mbaya. Yeah. I don't care. Ati level 33.
ndo nikufe, nijitombe nikufe, nichukue mwiko nijitombe na mwiko, because kwa level 33 enda kwa level zako. Get out of here, tumia ule jit. Ule jit ni mshana mrembo, marafi zake ndo anamharibia. Mimi ni ex mzuri sana. No, yeye ni ex mbaya. Ex but mimi ni current girlfriend mzuri. Ule jit za mdinya, but marafiki zake wako na mdomo baby. Na drop mimi naenda. No, don't drop. Haina shida, wewe drop tu, mimi nishachoka. Ati don't drop, naenda game Lulu. Tunaenda na wewe, enda na hiyo simu ukiwa live. Acha basi I freshen up, nijitayarishe alafu. I'll call you instead. I'll call you guys. Baby nitakupigia. Ukasema wewe, babi hoyo. Piga goli wewe. Niwaambie kitu. Kuna na ule legit anatamani kuambiwa, baby I'm going you kwa football. Legit. It was fast. Marafiki zako kimekuramba. Yeah, alikuwa baby, it's okay, you can drop. I don't care. Ukimaliza hiyo game zako, rudi. Call me. Pole dia ex legit. Mwanangu tu iko hapo. Iko bomba pia. Sandra, my name. I don't care. Mimi ni kichwa ngumu. By the way, cheers, kama kuna cheers. Mimi sikunyi my moet. Cheers. Ati oh, nilifanya birthday 1.5. Wee! Tuesday ni. Birthday yenyewe ilikuwa ya 110. I think it was not even, it was less than 100,000. 100,000. Birthday papi na mzungu wangu. What is 100? What is 100,000? Can I tell you something, yeah? Yes, baby. Papi, birthday yake itarende. Mzungu wangu. When? February. Yo! Sikiza, mzungu wangu nitarika 5. Na mzungu wangu anajua na date nani? Papi. Papi. Jamani guys, next year mtazimia. Wale niwaambie. Wewe na laki yako moja na nusu ya kutumia. Laki moja. We will send back. Like, we don't moja, care. Laki moja. Can't even buy my flight ticket. Tutamtumia, mwambie tutamtumia pesa gani huyu dem? Anamtukana papi na sisi. Tuma hiyo pesa yako, tuma hiyo M-Pesa. But legit mimi nakupendaga kushinda my ex wote wa papi, lakini wewe uko na mdomo. Yeah. Wewe uko na mdomo. I don't know what is your problem. Uko taki za manyonyo na pesa ngapi? 200k. Mwambie. Ada 2000 euros manyonyo. Arudieka manyonyo bado. Anafanya kazi gani uko chat kama sio? Atajua. Anauza kuma kwa wewe kwanza. Oh my god. Anauza kuma kwa wale wa Nigeria. Nikwambie kitu. Je, nikwambie. Jamani ya papi, ulikuwa unamdate huyu dem wakati Italy anadinywa na wale wa Nigeria wana makaratasi. Waki expect atashika mimba wapi makaratasi? Trust me. Italy is a very like poor country like Africa. Mimi by them ninachukia wa Italiano. Sijui kwa nini. Zara. Who is Zara? Why are you attacking Zara? Who is Zara? Where Amy? Mana zako. Wow. You are the baby. Unanijua mimi. Mm. Inapenda kwenda vitu pole pole. Who is Zara? Legit. I only said my boyfriend or my girlfriend, I don't know. Napenda my ex. I was on my live nasikia legit. Mwambie Zara nilikuwa kwenye live yangu, mtu akaja. Wewe na Zara like anasemwa Zara sijui kwa Sandra. I was like hey. Kwenda huko na Zara wako. Ati Zara. Ati you attacking Zara. Wewe na Zara katombane huko mbele. Mimi napenda legit. Kati ya my ex wote baby wangu, I love legit. Only legit. Zara
Aniku. Wewe, wananitaka. Mimi wataki na kutaka papi. Yo! Wewe, wewe na Zara wako kuma nina. By the way, mimi si I don't care. Yani unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanafikirianga mimi ni mpole. Kwambie mimi si mpole. Mimi ni mbaya. Papi, yani kule uwanjani ukishoot huo mpira, kumbuka huo. Mimi ni mbaya legit. Una na huyu anaitwa King Zara. I know she was your ex best friend. I don't give a fuck. Zara also. I don't care. Papi. No, baby, let me tell you something about King Zara. King Zara alikuwa na dates Papi. Mimi nikijua Papi, she was dating King Zara. Yeah? Yeah, from Tanzania. Mimi nikilazimishi. Is Zara from Tanzania? Tanzania. I mimi nikajiingiza kilazimisho. King Zara akaachwa peupe. I like it. Legit, if that girl is your friend, she's a fake friend because hakuna venye mimi kama wewe saizi mimi alete Papi. Kuja utokoze Papi. Ah, wewe. Ndio King Zara na huyu legit. Papi nikikutongoza nipige ngumi ya katikati ya matiti. Nizimie. Hakuna changumi. Nipige ngumi ya katikati ya matiti. Uchawi direct. Let me tell you something. King Zara, kama uko hapa, mimi nilikuwa naongea na baby wako ukimdate. And I was a very calm woman. Very. Nilikuwa naongea na baby wako kama rafiki. Yeah. Akaniambia I'm talking to one girl. Sio kwa TZ. Blah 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 blah. Oh. Yeah. Nikavumilia. Very. After 4 days ananiambia ati baby I blocked. Wow. This girl. Nilinua mguu nikagonga gari. Yaani hiyo siku nilinua miguu. Mimi nikajitomba na chupa ya Heineken. Venye aliniambia nilinua mguu nikagonga dari. Juu nikasema my baby has nilijitomba na chupa ya Heineken. King Zara. Yeah. Kaa hapa. Yo. Siko wapi wewe? Mamako, jirani, babako, jirani. I don't care. Wewe unasema wewe ni Mtanzania, sijui wewe ni Mzanzibari. No. Mimi ni Mkamba. Exactly. Enda kwa mganga, kutane kwa mganga. Yeah. I don't care. Mimi jamani. Unajua hao watu wanafikiranga mimi naogopa. Siogopi. Never. Mimi ni kichwa ngumu. Yaani mimi ni mbaya. Yaani ask your girlfriend akupe story nzuri. Ask. Wewe acha nikwambie. I don't care about the story. Never. By the way, let me tell you something. I don't care about Papi's past life. I don't care. Mtu anamwambia Papi tafuta hela. No, baby. Papi, acha nimjibu. No, acha nimjibu huyu demo anaitwa sijui Emmy. No, kuna mtu ameambia Papi, eti Papi tafuta hela. Umesikia kama Papi ni maskini? No, baby. Relax. Go and check her out. She's a brand kid. You know in Uganda we call it the brand kid, yeah? Wait, brand kid are those ones who are living good life. No. Let me explain something, yeah? I don't care. Unamchukia Zara bure. I don't give a fuck. Mimi napenda legit. By the way, dem tunaweza ongea naye, tunaweza reason. Yeah. Legit. Can I tell you something, yeah? Brandy. I never talked about it's not a brand, it's a plant. I never talked about Zara. Wewe ndio umewashwa, unawashwa na kinembe, umekuja na mekusu Zara. Mimi kama Sandra, I will support my girlfriend, okay? And let me tell you something, yeah? Mimi kama rafiki yako nita support your girlfriend. I don't care whatever Papi did kwa past yake. I don't give a fuck. We are in the future. Okay? We don't go for past. If Papi cheated, if Papi asked for whatever, I don't care. Right now, kila mmoja ako na past, baby. Right now, mimi mwenyewe niko na past yangu. Tunaelewana? Yeah. Ime move on, ame move on. Okay? Papi, bibi yangu. Eti Zara kungele mbona unamwongelea? I never talked about Zara. Kuna huku mamake anaitwa Emmy.
ameongelea Zara, that's why I talked about Zara. Kwanza let me tell you, Zara wewe ni kumamako. But mimi sina gasiri. Ah, kwa nini mnakogopa? Okay. Zara ni ex best friend wa legit. Yeah? Why did you cheat your friend ukaenda kwa papi? Why? Yes, ni kama mimi na wewe. Baby, tuko close. Ati wewe tukaenda Kenya uende kwa papi. Where? Zara. Papi ni kwa mamako. That is why I will always stick with legit. I swear. I don't know why. Mimi napenda huyu dem. Hivyo tu kutongoza nipige gumi ya katikati ya matiti nizimie. Nipelekwe Kenya ta hapo. Huyo Zara kama anajiamini na kuja na live yake, account yake aniongeleshe. Zara. Let me tell you something that if you love your friend, you should not. Zara ito ali mseduce papi. That's too and bad. And that time, legit and papi had a... Rafiki, right? It's not good. Let me tell you something. Legit and papi walikuwa na issue. Mm. Tunaelewa na? Jamae, Big Daddy ongea nimekumisi. But for now... Big Daddy! Wacha nikusu. Big Daddy yo! Wacha na wa. Jamae, Big Daddy umedoze. Come on. Jamani, Big Daddy niambia I love you nisi. Wewe tap tap screen usha live na. Big Daddy umenyamaza wo. Big Daddy. Nikwambia kitu Big Daddy. Ngoja niangalie. Big Daddy. Tap tap screen. Nikwambia nampenda Big Daddy. Nilikwambia nampenda Big Daddy mpaka naachana na Vinembe. Vinembe. But wacha nikwambie wewe Emmy ukimaliza ku rant Katongwe, kunywa maji baridi yenye yako kwa friji kama unafaa. Kachukue ice cube, eka kwa kinembe, ushushe ulale, umetuchokesha. Kama una ice cube mwamenye Die Persil Discs entwickelt mit unserer besten Formel gegen Flecken. Das ist Persils Tiefenreinversprechen. Cheers, baby. Papi ni bibi yangu. Forever. May I support that? Miss Yachiki. Cheers for Sandra and Papi. Cheers, baby. Miss Yachiki, guys. Cheers. Woo. Big Daddy. Big D. Big D. Mnagunga chupa mtavunja chupa jamani. Cheers, kwani ni vita na wewe. This is Persil's Tiefenreinversprechen. Big D. Mugamba mkwano. Ukimaza kucheka kalale. Mkwano, I told you because of you, Zenjagala ladies. I don't do ladies because of you. I stop. By the way, let me tell you something, yeah? Mimi kitambo I had a kitambo boyfriend. Me I used to love ladies, but when I met Big Daddy I stopped. Wacha nikwambie baby. Mm. Unaona uchali? Mvute tukienda Kenya Monday Tuesday aina shida but nisikize. Huyu ni ex wangu. Najua namjua. Ulikuwa mko namlipia rent. Yes. God. Let me tell you something. Nilikuwa na namlipia rent and everything. Ukamlia fridge, ukamlia viti, ukamlia ukafanya kitu. Unaona huyu dem anasema ti oh papi umefanya kila kitu. Papi yako kwao. You did nothing for papi, nothing. You did nothing for papi, nothing. Yeah. And let me tell you something. We don't care. As long as huyu mwanaume nimemweka miaka saba, nimemlipia rent and everything. Hata papi akitaka nimlipie rent, I will pay because I'm in love. Baby, ukifika Kenya andika hii kitu utaona. Wewe mambo ati mambo yamechemka. Papi ni bwanako. Hebu niona baby. Ukifika hapa andika life is too short. Kama mwanaume nimeweka miaka saba, who is papi? Papi mchore pale kwa mashavu. Amchore hapa kwa ama kwa kuma. Huyu mama amechemka kwa mamako. Big Daddy nenda kuchora kwa kuma. Big Daddy nenda kuchora kwa kuma. Big Daddy. Mimi ni kwa ke moderator, wewe ni kwa moderator. Big Daddy alinitoa moderator kwa sababu alijua kushusha. Malaya wa. Papi anatukanwa na mimi niko kwa hii live. It's so wrong. Sit. Ebu song. Made sijapenda. I don't like it. Yeah. Wewe Big Daddy kwa nini unitoa moderator? Why? How? Why? When? What is the problem? This is other account maze. Hii ni account ya tatu. Unitoa moderator kwa hiyo mimi. No. Niweke moderator right now. Papi kwa mamako. Unitoa moderator kwa hiyo main account. Wait baby. Wewe unaita mambo mechemka.
kumamako kubabako muziti kino una akili kumamako msenge kubabako we don't care you are very stupid kapa ni kutome shiba kamasi we don't care exactly mimi kama Sandra I don't give a fuck about you your whole generation I don't care no kama unajiamini kuja na profile nijue who is addressing me yes umekuja na sudo sikujui never umekuja na account ambayo sijui ni ya nani never unanitukana why you are very stupid very. Papi ni bibi yangu nitamuoa na siachani na yeye leo Legit hajakasirika. No. Who are you ukasiriki? Legit. Baby usimjibu achana hey baby please. Don't. Papi. Wewe sijui unajua nani? Hata simjije. Kuma nyie. Of course niko na kuma. What do you expect? Yeah. Niko na kuma. Mimi ni mwanamke. Very. Niko na kuma. Tight. Tena iko na kinembe. Sijatairiwa. For papi. Niko na kuma nzuri sana. You are not a man. Unabeti yo kuma wewe. Niko na kuma. Yeah. Of course. Yeah. What are you telling me? Why? Are you stupid? Very. You are very mad. Very. Yani una kuma. Umechanganyikiwa kuma mako very. Msenge muziti wangu ku kino. Kino kidogo. Aiwe. Wewe na kuogopa? Uogope nini? Never. But them is just go go. Not in this generation. Never. No. Ja. Lässiger, weil du immer dein Bestes gibst. Außer Reichweite von Kindern aufbewahren. Brauchen wir 10 Step Routine, YouTube-Filter, komplizierte Formeln, Skincare-Secrets? Hey! Lasst euch nicht stressen. Die beste Pflege ist alles außer kompliziert. Einfache Anwendung. Und warum macht es mich, wenn ich an dich denke, schwach? Kontrolle von mir. Ihren German Song, guys. Was ist da los? Hey, Ihren Friendly-Song. Wie ein Wirkelsturm, der alles verdreht. In einem tobenden Orkan, der mich aufwärts trägt. Ja, fast schon so. Wie ein Tornado. Volk. Ohne wird sie frisch. Let me tell you something, yeah. Eti stop kanyaga. Jaribu kanyage. Wewe, huyu mawe mechemka. Wewe. Let me tell you something. Baby, kuna mtu amesema atamkanyaga papi. Try it. Ukini tusi. Mimi, I can never. Wewe mwenye uko na sura ya jirani unataka kumkanyaga papi. I can never address you. Come with your own face. Wacha kutumia sura ya jirani. Nataka ukuje. Baby, ajue, this is my ex-girlfriend. Exactly. Legit, ni mwanamke mwenye akili. Anajelewa. Because legit si ex. Ex-kumbavu. No. Legit anajelewa. She's very smart, yeah? So, let me tell you something, okay? Yeah. Mimi, wewe mwenye mwanamestio, papi ni ex wangu sijui. Kuja na account ya papi, ni kutusi. Kuna mtu anasema, send papi. Money. Kwani umesikia babi anaomba? Babi doesn't ask for money. She said, "Wacha ni kwa Mimi nimesikia ama kuna mtu anangorota kwa live. Nani anangorota? Spicy.
Spicy. Spicy. Spicy. Spicy. Kwani umelala ng'ombe hii? Spicy. Na mbona mblock huyu mambo imechemka? Anashinda hapa ametusi watu. Ama pande juu. Anabo sasa natukana watu. Hivyo Sandra lala kwa nyumba ya baba yako akamtomba, right? Sharing. Because she couldn't afford the apartment. Ama bola. I need a friend like you. How much is money? Yeah. Mimi niko na pesa jamani. Wewe Sharing mwenyewe unalala nyumba ya room moja wanatumia tano. Acha nimjibu baby. Sharing. Si dinyo because of 5k na wana, no. Na wazee wa Nairobi. Never. Mimi natobwa na wazungu. Na wanawake. America. Na wanawake. Na Germany na wanawake. Yeah. Si tombi na wanaume because of 5k. Mm. That is the difference between me and you. Yeah. As yo Sandra jalipa hotel is 5k. Kwa hivyo Sandra neza afford tonight first class but she cannot afford the you are very stupid. Mimi I fly to Kenya with first class. Hello. Mimi natumia first class. Mimi Sandra. Hello. Wewe kama wewe mwenyewe ajaye atapanda ndege. Hata ya kumtoa Nairobi mpeleke Mombasa. Kumamako. Kwanza ambia majirani zako wakujangie weka fundraising kwa umefiliwa, umefiwa, uchangiwe pesa ili upande flight. Waambie Nairobi. Tell your family that umekufa. Yeah. Tuchange. Tuchange. Upande first class. Yeah. Kama maiti. Wacha hata first class. Economy class from Nairobi to Mombasa. Ukwe tu kwa ndege. Mm. We are all in Maju. You are in Maju but you cannot afford anything. Umekaa Maju miaka 15 hujaienda kwenu. You know people who are in Maju, kuna watu wako Maju lakini hawajaienda hata kwao. Wewe uko Maju but me I don't care because at the end of the day hawajaienda kwao. I did not tell you to pay my flight ticket. The truth can never hurt. Baby, umetoka Kenya lini? Juzi. Anarudi Kenya tarehe moja. Na business class. Tumeelewana? Na nitaingia live unione. Yaani ndege juzi within months. Napanda ndege in 2 days. Mm. First class. Yeah. Unasema wewe uza kuma kwa Nigeria wa kutombe mpaka utoke vidonda. Ukikuja hapa kwangu mimi ninafanya hospitalini kupe dawa ya kutibu vidonda. Mimi ndio wale wanaita masafara marefu. Yaani yeah. Kinembe yangu imefika international. Mm. Very. Usiniadress. Wewe umekaa huko kwenu kwenye huko majusti huko majua wapi ya Turkey, ya Italy, ya where? Umekaa miaka 10 hujaenda kwenu. It's fresh. Stop. Probier doch mal WC Frisch Kraftaktiv. Es hält eure Toilette sauber und frisch, Spülung für Spülung und spart euch Zeit. WC Frisch Kraftaktiv. Cool, Leon, du stehst schon viel zu lange in dieser viel zu langen Schlange. Lass es uns, ohne es zu überstürzen, einfach abkürzen. Mit ein paar schnellen Schritten könnten wir... vielleicht eher doch nicht. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. Thank you so much and I'm gonna see you in my next video. Goodbye.